Ah, mfano vile leo tukitoa leo, leo tunaitoa. Panabaki siku kama 4. Jana na juzi. Bado moja hiyo. Bado mbili? Na juzi yake. Tatu hizo. Yeah, nyuma ndio. Mzee ana chiti mzee. Piga kali bwana. Mzee, 5. 5000 hiyo mzee wangu. Fikiria, naona unakuja 5000. Kama kwenye 5000 bado kama asilimia fulani hivi. Leo, jana, juzi. Juzi yake. Mtu ndogo. Bado hiyo bado mzee wangu. Yes, wali gani pote pale ulipo na karibu sana katika kipindi kinaitwa Akindwi. Tunapokuwa kipindi kipo katika lugha ya Kirundi, tunakiweka katika lugha ya Kiswahili. Akindwi ni kipindi ambacho tunatembelea sehemu mbalimbali ili kuweza kuuliza, kutesti ubongo wa wana, wa watu raia wa kawaida, wananchi. Sijui anasemaje. Na leo tuko katika mtaa wa Buyenzi. Kama mnavyoona tuko katika mtaa wa Buyenzi, tulikuja kuuliza swali limoja tu. Katika Kiswahili sanifu, hawa jamaa wanasema kwamba wanajua Kiswahili vizuri. Je, Kiswahili wanakijua? Na swali linaenda hivi. Katika lugha ya Kiswahili, tukiingia katika masiku, mfano, kuna siku kama 4 ukirudi nyuma na kuna siku kama 3 ukienda mbele. Siku kama mfano tuna leo, tuna jana, kuendelea nyuma ni nini? Au tuna leo, tuna kesho, kwenda mbele ni nini? Inafuata nini? Na ndio swali tutawauliza wana. Karibuni sana. Njooni hapa tuanze kazi. Yes, anayetufungulia swali la leo, kipindi cha leo ni Abu Babalao. Wengi wanamfahamu Abu. Unasemaje? Si jambo, namshukuru Mungu kabisa. Salama. Salama. Angalia uza kamera, angalia kamera. Salama. Salama kabisa. Okay, unajua Kiswahili, right? Mimi najua Kiswahili sana kabisa sana. Yaani kwa Kiswahili asili kabisa. Sasa swali langu ni la leo. Ukiweza tu pesa 5000 unaenda nayo, unaondoka nayo. Sijui nasemaje hapa. Mimi niko tayari kabisa. Sioni Kiswahili gani kinaweza kanishinda mimi kabisa. Sioni kabisa. Sawa, katika Kiswahili kuna kama siku 4 kurudi nyuma na siku 3 kwenda mbele. Mfano, tukianza leo ni leo, right? Sivyo ndugu yangu? Leo, jana, wende nyuma mpaka kule, kuna nyingine 4 hivyo. Kama siku 4 kurudi nyuma. Leo, jana. Leo, jana, juzi, mtondogo. Hapana, kweli. Leo, jana, kesho, kwenda mbele. Kwa kurudi nyuma kwanza. Leo, jana, juzi, juzi yake. Juzi yake? Kweli? Yeah. Watu wenye comment wata mimi nina majibu bado hujapatia. Inakuwa pako leo. Pako na kesho. Tunarudi nyuma. Tunaanza kwa nyuma. Leo inakuwa jana. Pana mtundugu. Kweli ndugu yangu? Kiswahili hicho. Angalia kamera kwanza. Kiswahili eh? Ilo swali naona ligumu hilo. Pagumu hapo? Hai pagumu. 5000 auondiki nayo. Naona hapo inanishinda hiyo. Juzi na juzi yake. Kweli bro. Yao. Juzi. Juzi yake. Juzi kutwa. Pako leo. Pako jana. Hafu pako juzi. Hafu pako. Yani siku zaidi zinaenda nyuma sasa. Zinaenda nyuma. Juzi. Jana, juzi. Juzi yake. Juzi yake. Juu kama 4 hivyo. Ushapiga moja hapo. Juzi ni kweli kabisa. Juzi ni kweli. Bado kama 3 hivyo. Bado 3 hivyo. Juzi ni kweli. Wapenzi watazamaji, juzi ni kweli. Juzi yake si kweli. Hicho si Kiswahili. Endelea, endelea. Na juzi yake. Bado kama 3 hivyo. Juzi yake. Sema 4. Mfano vile leo tukitoa leo, leo tunaitoa. Panabaki siku kama 4. Jana na juzi. Bado moja hiyo. Bado mbili? Aha. Na juzi yake.
tatu hizo. Ya yeah, nyuma ndio. Kwa nyuma kwanza. Kwa nyuma. Jana. Leo. Mzee wangu jana tunarudi tuna kwa nyuma. Kwa nyuma ya. Jana. Tunaanza basi leo, leo tunaanza leo, jana. Leo, jana, juzi, majuzi. Juzi yake, juzi yake. Mzee wangu. Stop it. Get some help. Kiria 5000 hiyo. Najua 5000 lakini ni zungumza hivyo. Leo, jana, juzi, majuzi. Bado bado kama nyingine kama mbili mtondogo. Bado hiyo mzee wangu. Mzee ana chitu mzee. Unapiga kali bwana. Mzee 5000. 5000 hiyo mzee wangu. Fikiria naona unakuja 5000 kama kwenye 5000 bado kama asilimia fulani hivi. Leo jana juzi. Jana juzi. Juzi yake. Mtondogo. Bado hiyo bado mzee wangu. Bado mzee wangu. Domsiwa. Hiyo sasa tunaenda katika kitabu cha Kiswahili hapo. Kuna leo, jana, juzi, mtondogo. Nadhani hizo tu. Bado kama 3 hiyo mtondogo kwanza haipo hapo. Mtondogo haiko hapo. Leo, jana, juzi, kesho yake mtondogo. Kesho bado hatujaingia, tuko kwanza kwa nyuma hivi. Ni hivyo hivyo. Jana, juzi. Bado kama mbili hivyo, mbili tu zimebaki. Kiweza mbili tu afta tunaondoka naye. Ah. Itakuwa ngumu. Sasa juzi kweli? Si nisema juzi. Na nyakufuata kweli ya juzi hapa tu. Yeah, nilisema wewe ndo unanichanganya bro. Ah, basi yeah. Tuende. Hiza huku nyuma basi zisipo ni ngumu kidogo. Yeah. Tueleke basi za mbele. Leo, kesho, sio kama 3 hivyo hizi. Ukitaja kama 3 naondoka na 5000. Leo, kesho, kesho yake. Kesho yake si Kiswahili. Leo, leo, kesho, kesho kutwa. Bado kama 2. Ah, bro. Waswali wekeni comment. Leo, kesho. Leo, kesho, kesho kutwa, mtondogo. Ah, bado bado mjitahidi kidogo. Bado hapo hata na 1000 upate. Leo, kesho, kesho kutwa, kesho yake. No! Basi tuende basi mbele. Leo, kesho, pako leo, kesho, kesho kutwa. Endelea kama siku kama 3 umeanza moja hiyo. Parabaki 2 hapo. Anza leo, kesho, kesho kutwa. Kesho yake kutwa tena. Leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa. Kesho yake sio kesho kutwa labda. Ah, changanya bro. Leo moja hii. Nikusaidie, kesho yake na kesho kutwa ni kitu hiki? Tunaanza kimoja. Leo. Kesho. Na kwa 2 hizo. Kesho yake. 3 hiyo, kesho kutwa. Nne hizo. Jamani wekeni comment basi. Umeshindwa au bado tukupe nafasi nyingine? No, acha ndio nikajifikirie nitarudi tena naona kama nimeshindwa. Ah, waambie sasa pale kamera nimeshindwa. Nimeshindwa. Haya basi, kwa mbele basi, eh? Tuna leo, tuna kesho. Tuna leo, tuna kesho, tuna kesho kutwa. Alafu tuna bado kama 3 hivi kama sio 2. 3 zingine za 2. Ndio. Au 2 hivi. Taja 2 tu. Kesho kutwa. Patamu. Kuna kesho yake. Kesho yake sio kesho kutwa. Hapo ni kama umesema damu ni ya ni nyekundu. Na damu ni nyekundu kawaida. Mbo, kuna kesho, afu na kuna kesho kesho kutwa mimi nadhani. Kesho, kesho kutwa. Kuna nyingine kama 2 hivyo. Kuna zingine 2 za mbele yake. Ndio. Sasa mbona hata mkifaransa hizo kizo haziko hizo? Kiswahili kimeshiba. 5000 mzee. 5000 zipo. 5000. Fikiri basi. 5000. Mzee.
Angalia kamera unasema nimeshindwa. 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 Bad. Huwa kwanza si namshinda huwa kwanza. Kama unasema sijaweza maana yake hicho sio Kiswahili. Jumbe mimi najua Kiswahili sana. Hizi za kurudi nyuma. Zina kaugumu fulani hivi mzee wangu. Twende basi za mbele. Leo kesho. Leo kesho kesho kutwa mtondogo. Bado saa kama mbili. Mbili tu. Leo kesho. Kesho kutwa. Kesho kutwa. Mtondogo. Mtondogo. Hapo nimeshindwa. Angalia kama unasema mimi nashindwa. Nashindwa bosi.